Tunawasalimu sote. Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na Mwokozi Yesu Kristo. Tutasimama kusoma neno la Mungu. Na kitabu cha nabii Ezekiel. Kitabu cha nabii Ezekiel. Bali cha 37. Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Ezekiel 37. Mstari wa kwanza hadi wa 6. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho ansohora ndi mu mwuka arananura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufa anzengurukana aho yari akikije hose maze mbona ari benshi cyane muri icyo kibaya kandi yari yarumye rwose maze arambaza ati mwana w'umuntu mbese amagufa yabasha gusubira kubaho amusubiza nti Bwana Uwiteka ni wowe ubizi. Arongera arambwira ati hanurira aya magufa maze uyabwire uti yewe mwa magufa mwe yumye mwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku niko Umwami Uwiteka abwira aya magufa ngo dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho, ngiye kubateraho imitsi mbakwizeho inyama kandi mbatwikirize uruhu, bashyiremo umwuka mubone kubaho mumenye yuko Uwiteka ari
bwawe izina ryawe rishimwe. Twarinzwe nawe mu nzira hose twabonye akaboko kawe wakoze uhabwa icyubahiro. Tugeze ku isaha nziza yo kumva uvuga, emera uzuvugane natwe neza Yesu Kristo. Buri wese waje imbere yawe atakumva, nk'uko umuhimbyi w'indirimbo yavuze ngo uramenye udataha utavomye, kandi waje kurira natwe twaje kubyeyi. Buri wese waje imbere yawe atari abonye ibyo gusaba. Turaje Imana ishobora byose, umugaragu wawe uvuge nanjye unguke. Buri wese ukwifuza akubone neza Yesu Kristo. Tugaye karibu hagati yacu, tugusabye tukwinginga mu izina Yesu Kristo.
tutaishi nayo siku isiyokwisha, na furaha ya siku isiyokwisha kuwa na Mungu ndani ya maisha yako. Furaha ya maisha ya ulimwengu ni vya saa moja, ni vya juma moja, inakuwa zaidi inakuwa mwezi, inakuwa zaidi inakuwa mwaka, baadaye vinaisha. Lakini furaha tele ya kutoka ndani ya Mungu ni vya muda isiyokwisha. Sasa ile nchi isiyoisha ndio tuharakishe ndio Mungu atupatie kushindana, tuwezeshe kushindana na neno lake. Soma maneno ya Mungu mahali tutakawia kitabu cha nabii Ezekieli inakuwa saa 8:30 saa 8:31 hatutakawia. Kitabu cha nabii Ezekieli neno Mungu anatuambia eti ukuboko k'Uwiteka wangezeho ansohora no mu mwuka aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuye amavuta anzenguruka nawe yakikije hose maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya kandi yari yumye rwose maze arambaza ati mwami mwana w'umuntu ese amagufa yabasha gusubira kubaho? Uyu ni umuhanuzi Ezekieli umuhanuzi w'Uwiteka Imana. Ezekieli mwene Buzi w'Umwisirayeli. Uyu ni umuhanuzi w'Uwiteka, huyu ni nabii wa Bwana Mungu. mwene Buzi niko Biblia itubwira, Jamaa na Buzi, mwene Buzi jamaa kwa Buzi, Umwisirayeli. wa Mwisraeli. Turasoma Ezekieli igice cya mbere. Tutasoma Ezekieli kipande ya kwanza. Mu mwaka wa 30 mu kwezi kwa 4 umunsi wa 5 w'uko kwezi nari imbohe ku mugezi Kebari, ijuru rirakinguka maze ngo nibyo neretswe n'Imana. Ku munsi wa 5 w'ukwezi hari mu mwaka wa 5 umwami Yehoyada ajanwa ari imbohe. Ijambo ry'Uwiteka ryeruye kumutambya Ezekieli mwene Buzi ari mu gihugu cy'Abakaludaya ku mugezi Kebari, aho ari ukuboko k'Uwiteka kwanjeho. Amen. Uwo ni nde? Yeye ni nani? Umuhanuzi Ezekieli. Nabii Ezekieli. Mwene nde? Mwene Buzi Buzi w'Umwisirayeli. wa Mwisraeli. Ukuboko k'Uwiteka kwabanje kumuzaho byari Mungu kuja kwake ari simani. mu gihugu cy'Abakaludaya Nani wacha wakaludaya. mu nkengero z'umugezi Kebari. Ndio kando ya maji Kebari. Mbese yari ari gukora iki? Wale alikuwa anafanya nini? Mbese yari ari gutembera? Wale alikuwa anatembea. Mbese yari ari mu munezero? Yeye alikuwa na furaha. Ku ngombe Wale kando kando y'uruzi Kebari. ya maji Kebari. Yari ari gukora iki? Alikuwa anafanya nini? Ijambo ry'Imana riti Ndio Mungu wetu. bari barajanywe Alikuwa anapeleka ari imbohe kama mu wafungwa gihugu cy'Abakaludaya ndani ya nchi ya ku Kaludaya. ngoma y'umwami Yehoyakimu. Isa mfalme wa Mungu wa Yakimu. Ku ngoma y'umwami Yehoyakimu. Kabisa mamlaka ya mfalme Yakimu. Maze ijambo ry'Imana abari bari mu Neno la sala Mungu lilimkuta. yari hehe? Alikuwa wapi? Mu gihugu cy'ubunyage. Nchi kabisa utumwa. Ahandi muri Bibiliya y'Igiswahili Mbele ya Israeli. aravuga ati Unasema ati kandi mu nchi ya uhamiaji. yari mu gihugu cy'abimukira. Ikinyarwanda twari twarajanywe turi imbohe Tulikuwa tunapelekwa kama wafungwa cy'Abakaludaya nchi ya Wakaludaya. ku ngoma y'umwami Kabisa Yehoyakimu. viti ya mfalme wa Yakimu. Yarabateye Aliwashambulia. arabanyaga abajyana Anawachukua n'imbohe kama kivuga wafungwa. ngo Ndani kirudi arabanyuza anawa abafata amateka. wakamata kabisa mateka. Mbese kubera iki? Juu ya nini? Kuki babajyanye ari imbohe? Kwa nini wanakuchukua wakiwa wafungwa? Abisirayeli bafite isezerano ry'Imana, Walikuwa na ahadi ya bafite Imana nzima, Walikuwa na Mungu bagira hai. isanzwe mu isezerano, Walikuwa na Imana iri hagati yabo. Mungu katikati yao. Byashobotse Kwa nini viliwezekana? bajyana nk'umunyago, Wanapelekwa kama wateka. baba bahesha ibinyumu. Wanawafunga kabisa kwa minyororo. Mbese byatewe n'iki? Kwa juu ya nini? Byatewe n'uko
bacumuye ku ijambo ry'Imana hasi kwa neno la Mungu bacumuye ku ijambo ry'Imana hasi kwa neno la Mungu bahindukirira kwa Bwana wanamkia kabisa Imana nzima bayitera umugongo wanamtupia Mungu nutera Imana umugongo izagutera umugongo bari bafite Imana nzima alikuwa na Mungu aliye hai alikuwa na nabii bafite ijambo alikuwa na neno lililo hai alikuwa na sauti ya agano birakunda birashoboka umwami wa Babuloni abatera arabanyaga anawachukua kama abashirika ku minyururu anatia kwa minyololo mbese muzi mwa kuntu bazitwara unaiwa vile imbo yose tunakuwa ubwami ukuntu yeye bazitwara wafunga wa kuvita vile bamushira ku minyururu wanawatia kwa minyololo n'agasukura kenshi sisi na kazaroke myinshi sisi na zalama bagacira nyingi agacanga wanawatembea mate ubusa wanawavalisha kuchi kabisa hariho wabaye umusirikare hano ni ilikuwa jeshi hapa ni nani nimwe kubiri ninyi mnalijua hariho wazi ukuntu bayisuzugura unajua kabisa mfungwa vile wanamzana abisirayeli barasuzugura Waisraeli waliwazarau fika mahali walitia kuminyololo hafi ni hehe mu gihugu cy'abakarudani ni nchi ya Wakarudani kubera ko bacumuye wakuwa waliasi kwa neno la Mungu Imana nuyicumuraho Mungu kiasi kwake wigarure na utarudia Imana nukagenda ijambo ryayo nyanga neno nawe lake ntiwigarure na utarudia Imana izagutera umugongo nawe usuzugura iki nawe ugayica imbere y'amaso y'Imana imbere y'abantu igihe bigaragara kandi izabari n'ukuri n'amavuta yarakuriye baragukanguka kisha kabisa kisha vyote vitakuzalau bisaza ziguturureho na zitakuja kwako inda zigombeho chao zitakuja chao Imana ahabwa icyubahiro Mungu akosi Yesu Kristo Imana dushoboze Mungu atuwezeshe kugendana n'ijambo ryayo neno lake ariko twakiriye ijambo ry'Imana kupotea neno hili tunalapa Mungu anakubali kukosa kwako uriya mubatizo ile kubatizo ni indahiro ni ndapi Imana ndabyemeye Mungu nakubali Mungu nakubali ninaliamini nemeye izina ryawe nakubali neno lako iryo zina wemeye gutwara ile jina nakubali kuchukua ile jina ulikubali kubatizwa ndani ihesha icyubahiro kubali kuipatishe heshima n'uri suhuruza ukilizalaulisha unaenda mahali ya kuzalauliwa na utakula nizalaulisha Imana rero ituriye Mungu ametubu kabisa unaenda mu vitu visivyo jina la Mungu utakula zalaulisha ujya mu bidatunganye izina rya Israeli Kristo wambaye jina la Mungu uzaba nafanya ugayisha unakuwa nazalaulisha irinde kugayisha usiazali kuzalaulisha izina wakiriye jina uliyopokea yarisi siku gani igihe ubatizwa wakati ulibatizwa yarisi siku gani yo wize ni wewe unajua babigenda batimuze niwaambia wakati nibatizwa babwiye namwe niwaambia nanyi mnajua namwe wowe ugiye ubatizwa na wewe wakati ulibatizwa unajua ijambo ry'Imana rivuga neno la Mungu eti Ezekieli huyu Ezekieli ari mu gihugu cy'ubunyage angekuwa mwinchi kabisa ya kigeni ukuboko k'Uwiteka mkono wa Mungu ukamwisha hiyo ilikuwa kukaribia kwake mbese ukuboko k'Uwiteka ni iki? kwa hiyo mkono ya Mungu ni nini ukuboko k'Uwiteka ni iki? mkono wa Mungu ni nini ijambo ry'Imana riti neno la Mungu eti ijambo ry'Imana ukuboko k'Uwiteka mkono wa Bwana kwaje kubabwiye Yosefu kunijia kuranjana kunanichukua nao naenda yule unaenda arahirwa itorero heri kanisa heri ndugu heri dada Imana ifata ukuboko Mungu anakamata mkono inakuongoza ikakujana ikakujana bishaka kwenye unataka maze nawe ukabyemera kubali Imana urabyemera ujana ushaka kwenye unataka ese iyo twaje hano tumekuja hapa tuje guterana tunakuja kusanyika tuje kubwira Imana tuti tunakuja kuambia Mungu hivi uvugane natwe kuzungumza nasi ujana ushaka peleka kwenye unataka ese tuba tuje kuvuga tuti tunakuja kusema hivi Imana tuje kugira ngo Mungu tunakuja kusudi imbaraga tupatie nguvu ujana ushaka wewe tupeleke kwenye unataka bari mu bishaka tuongoze muyale unataka iyo twatashujwe tukitoka ndani bidashaka hata ule hautaki turagaruka tukabwira Imana tunakuja tunaambia Mungu hivi tuti wanjana baada ulipeleka nilipotoka sasa nisamehe unajirudisha umugabo wigarura mwanaume anayejirudisha anakuwa mwanaume
tutasoma Zaburi 37 Zaburi 137. Sikia vile Daudi ndani ya Zaburi anatuambia kwa vile Waisraeli wale nchi wa Kaldayo walikuwa ni watumwa kabisa, uzuri ulikuwa nayo. Tukarira twibutse Siyoni ku biti bimera iruhande rw'amazi yo hagati y'Ibabuloni. Barabajanye Wachukua kanisa hapana, abakozi watumishi urusengero kwa he kanisa inakosa Yerusalemu abakozi watumishi n'imyozi Yesu Yerusalemu abakozi watumishi wanakosa, nyimbo wanakosa, kama sengesho baraheba wanakosa kabisa, ndugu hapa ibikoresho by'urusengero kandi nzabye umwami Belushaza fika na wakati mfanye Belushaza nilikuwa nachukua kwa bimwesha muzaba bari kumwe n'indaya nilikuwa kabisa na wakahaba mbese kudahinda nabo mu na wale ile uzuri nyingi mnayangalia bari bafite agahinda gasaza uzuri kabisa nyingi gakomeye cyane kabisa ya Mungu sana. Imana iturinde Mungu kabisa twebwe turi hano sisi tuko hapa, ntabwo twanyazwe hatuko hapa kama mateka watukia ndani ngelolo twaje kubera ibibazo kuja hapa juu ya shida, maana kitu cha hazari tusahau Yerusalemu. mbese reka nongere mbabwire ngo Acha niwaambie tuba turi hano kwa tuko hapa tutari abanyage kwa watumwa, tutaraje iminyururu kuja na minyololo, tutaraje tuboshwe kuja na tunafunga, twirinde maana kitu cha hazari Yerusalemu tusahau Yerusalemu. twirinde Tusiwazani tusahau watumishi, lakini sio vizuri. Imana habichwe Mungu apewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. mwirinde kwibagirwa Mshihadhari kusahau chemchemu ile maji ya Yerusalemu, yebo yakunda mkuje mnaikumbuka. mwirinde kwibagirwa Mshihadhari kusahau ile maji ya Yerusalemu, ile mito ya Bethlehemu. Mshihadhari kusahau mambo ya kanisa. mwirinde kwibagirwa amasengesho Mshihadhari kusahau mwirinde kwibagirwa maombi. guterana Mshihadhari kusahau kuomba. Usitie kanuni ndani ya lino, ushike ndani ya kazi yako Yesu kumbuke. Basi nikana ndani ya mti ya Babeli ya Babeli. Nakumbuka nyimbo zetu. Sasa sisi tunazitia juu. Mungu akakubaliwa kukusanyika, Mungu ya Israeli. Tulichokuwa ndani ilikuwa ni nchi ya kuomba miungu. Sisi baraka tunayo, nchi tunayo, natupatia kabisa freedom na maisha ya kuomba Mungu nataka. Yule atayeamka ataamka yake binafsi. Sasa ile Mungu hata ikata. Hata Islamu. Sisi tulikuja kwa mapenzi, tulikuja kwa Islamu, tulikuja tia kwa Barcelona, tulikuja kwa kufungwa. Nchi tunayo na kupatia freedom na maombi yako na kuomba vile Mungu nataka. Unataka yaamka atauka na vya ulimwengu. Ile kabisa hukumu Mungu hata Islamu. Ni hukumu kabisa nayo shikata. Ili akusipeleka Mungu ndani ya mahakama. Ulikuja kwa mapenzi yako, nchi unayo inapatia freedom. Ulipata kuomba jiwe, ukipenda unaweza omba kimuti, ukienda unaweza omba maratusi, ukitaka unaomba matope yako. Usikwenda kwa kurukia. Wana watumishi huko. Ndiyo wala utuzalisha ujumbe uzuri tunayo. Zinakuwa kwa mali yetu. Lakini ndani ya roho tuko pamoja kabisa.
Tukashawishwa na maua ya nchi na vitu vizuri ya nchi. Ile kabisa kama tutaisamba kwako binafsi kabisa. Ile hukumu imeshikata zamani. Kuna mtu alikuwa kabisa na hita nakwambia nisindikize unamwambia asheri unafia nini? Tunafia ile shamba alijali kokota kabisa, anavuka mpaka sita kubali masifike pale bwana afike hapa ndio mnafia hapa. Sisi mimi kutatua ni ngumu, ni lazima mwende kwa shefte huduma binaisha. Sasa ile hukumu siwezi kusindikiza kabisa. Unajua wewe utashinda kusindikiza. Sasa ukishinda na mimi kabisa nipenda haya nenda ndani ya hukumu. Akishinda Mungu apewe sifa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tunasoma Zaburi 137. Mabinti kama uliona nyuma yake na kuona kabisa kitu yako kufiliwa kabisa inatia mabega nje na mapitiko nje. Ile hukumu kwanza isema binafsi, lakini kama unaona haja vifaa, kama unaona baba yako haja vaa pantalo kama ilifisha ile hukumu hautakusaidia kwako. Ile inashikata kama unaona mama yako anafuka nywele watafika kwa binafsi na jambo lishamwambia kama alishindwa havitachokesha Mungu. Mungu apewe sifa. Amena. Tulikuwa tunaelekea kando ya mito ya Babeli, tunalia tukikumbuka Sayuni, miti inayoota kando ya maji katikati ya Babeli. Tulikuwa tunachukua kabisa zile zetu tunazitia juu, tulivitundika vinumbi vyetu. Mnaona ile miti ya Babeli ile walikuwa wanatundika kabisa vinumbi vyao juu, wanatuchukua mateka. Walikuwa tafuta kwetu nyimbo pale wanatuchukua mateka, walikuwa tafuta furaha. Unasema eti tuimbie kabisa kwa nyimbo za Sayuni. Tuimbe je wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni Yerusalemu. Nikikusahau mkono wangu wa kuume na usahau ulimi wangu usahau kutumika. Wale wa Israeli wakaya kabisa kabisa vinumbi vyao wanavitundika miti ya Babeli. Sasa wakaudaya mwezi yake utuimbie zile nyimbo za kwenu. Nasi tunasema eti wale wa Israeli tunaweza kuimba je nyimbo za Mungu wetu
mahanga nchi ya kigeni. maana kwa nini nikora Mungu nikifanya ukuboko kwanze mkono wangu usibagirwe gukora usahau kutumika. nawe kuririmbira igikwa bana Wewe kimbia miungu ukaririmbira abantu unaambia watu nawe ukuboko kwawe wewe mkono wako Bwana siseme kama Israeli ukuboko kwanze mkono wangu usibagirwe gukora usahau kutumika. mbese biravuze ngo Inasema eti imana izaguhimbe Mungu mbese biravuze ngo kuzacika inasema eti katike Rwanda mkono ikishinda kutumika tunakuwa wewe nakuwa kiwete. Nakuwa kiwete. Hili nani? Ezekieli. Turudie pale. Mkono wa Bwana. Kuja kwangu. Uniambia eti. Unanichukua. Unanipeleka. Anashika Ezekieli. Anampeleka. Anakuwa anashuka katika mabonde. Wanashuka tena. Wanashuka tena. Wakifika ndani kabisa ya bonde. Hii njia wa Kristo. Njia kidogo. Ni njia inashuka ndani ya bonde. Na ndani ya kabisa ya bonde. Na unapanda milima. Anifikia ndani ya bonde. Najaa mifupa inayokauka. Ananiambia eti mtoto wa mtu hii mifupa inaweza kuishi tena. mbese amagambo mwayahuza gute Ile maneno inaweza kutanisha je? mwayahuza gute Inaweza kutanisha je? ntabwo mwatandukanye Au inaweza tenganisha je? ukuboko kuravuga Mkono inaweza sema unasema nini? Kinywa. none mu kuboko Sasa mkono wako unamshika. muramubwira Anamwambia eti mbese ko mwenye muri kubihishurira yeye amefunuliwa. ariko twebwe Sisi bahawe umugisha tumepewa baraka wo guhishurirwa kufunuliwa bw'Imana kabisa siri ya Mungu. Bibiliya Hiyo Biblia ni igitabo cy'ibimenyetso kitabu ya alama, ni igitabo cy'ibimenyetso kitabu ya mihuri n'imigani na mizani. ni igitabo cy'ibimenyetso n'imigani Kitabu ya mihuri na mizani. none ukuboko Sasa kuramujyanye mkono namchukua kuramubwira namwambia eti ukuboko kuravugana mkono nayosema sihabwakana unasema kinywa uba sibivuga unasema je? ukuboko k'uwiteka Mkono wa Bwana ni imbaraga z'Imana nguvu za Mungu, kandi imbaraga z'Imana tena nguvu za Mungu ziri mu ijambo ziko ryayo ndani ya neno lake. kuko ijambo ry'Imana Juu neno lake la Mungu ryaremye isi ndio iliumba ulimwengu na viliomo, rirema ijuru n'ibiyirimo naumba mbingu na viliomo, amazi n'imigezi n'ibiyaga n'ibiyirimo maji na bahari na mto na viliomo. ijambo ry'Imana Hili neno la Mungu niryo ryaremye byose ndio limeumba vyote. iri jambo ry'Imana Hili neno la Mungu rifite imbaraga liko na nguvu n'ubushobozi na uwezo. ukuboko k'uwiteka Mkono wa Bwana nizo mbaraga zayo ndio nguvu zake. havuzwe ukuboko Wakisema k'uwiteka mkono wa Bwana ni imbaraga z'Imana nguvu za Mungu, mbese nawe ntubizi na wewe unavijua imbaraga za dusabe nguvu za Adusabe zigaragara mu maboko ye ndani ya mikono yake. mbese uko dusaba adafite Wewe amaboko Adusabe kama ana mikono iki yagiterura hiki kitaweza kinyanyua, adafite amaboko kama ana mikono iki yagiterura hiki kinyanyua, agiteruza iki akisukua nini amaboko na mikono, ashatse yagiteruza akikwenda akijisukua na mkono mmoja ntabwo agateruza n'amaboko au anachukua na mikono kumva miwili. imbaraga za dusabe Kumbe nguvu za Adusabe ziri mu maboko ziko ndani ya mikono, kumva imbaraga z'umuntu kumbe nguvu za mtu ziko ndani ya mikono. kera abantu twari dusigaye Zamani watu wote naishi nao bari badafite ibizigira walikuwa kabisa na mikono kabambi. mvuka hamwe n'abantu bari Mimi bafite nazaliwa pamoja na watu walikuwa na mikono kabambi. nibona nakuriye Watu nilikomolea ndani. nibona nakuriye Wale ndipo nilikomolea. maze sasa uvuga ufite imbaraga cyakubwiraga Kilichokuambia yateruraga ndio alikuwa na umuzinga kabisa umuzinga ntabwo uvure umugabo witwa mpagaze mwanaume anaitwa Mpagaze umuzinga bibiri kabiri wa kilo kama 70 agaterura agashyira ku ananyanyua janga ya mabega ariko umuzinga bagukorera bawibuze anakipeleka vitu vile yari afite nka alikuwa kabisa kabambi kabisa
basi mimi sana kabisa kabisa kama kigerege. Basi namboleva Nikimwangalia anakuta kwa msingi ninasema akipiga kikosi moja na itakuwa naweza kuanguka pale pale. Yatu magamua Nilikuwa na mimi ndio sana. Lakini kisha kuja kakombe. Kisha kuja kombe hauzifichi. Nikimaliza kuja kombe za kwetu pale. basi hajienza Akiongea akikuja kukosa nani kombe. namtuka Na hivi namtukana. kwa nani baba anaona sasa Akitaka kunikamata. yani kitu kama Nilikuwa nataka kukimbia kama radi. kachukua na babu Ninaponya na miguu. imbaraga za mizi Nguvu zake ni mikono. ule ichagaragaza umugabo ufite imbaraga Wao nakuonesha mwanaume iko na nguvu. umubaro utanu Vile viko zaidi. icyuma kiremereye kiraro Chuma chiko na uzito ni cha wapi? Nawaza niki. mbona mu rusengero rwacu mu kizu Nilikuwa naona kabisa kanisa yetu waza ikiwa. gukikorera n'insenga Mmoja alikuwa anakichukua ni msaidia na mshimie. nawe na maombo Na mama. Ni kama hichi. abafu nibo bashobora kugito Ndio alikuwa najua kitu. harona kingine bari bate Unachemka wanaita kama alikuwa na kitu. wagitanuraga n'insenga na Wewe mishimire kichukua ni msaidia na mshimie. Na vile. barahanyaza Alikuwa kabisa anajaribu. akogeza ndayishobora Lakini mimi siwezi kiweza. niho rero hagaragara imbaraga Wale ndipo unaona nguvu. wewe ni chumba yashoboye Mimi nikiweza niweza hiki. ariko kiri Lakini kile. ashari no yagitanura Shirika kama hizo kinyanyua. bagira ntabwo yabishobora Tuwagira kiweza. abeshya Ninadanganya. kuko batanga imbaraga Wako kipimo moja na nguvu zao. kuko kubiteka Mkono wa Bwana sohara basima ndio nguvu za Mungu. barambira Ananiambia eti cyane n'umuntu ananipeleka alichukua niko ndani ya roho. bagera kama Anionyesha mifupa. arambira cyane n'umuntu kuba Ananiambia eti ile mifupa inaweza kuishi. najye namubwira Mimi namwambia eti namubwira Mfalme Bwana ni wewe unajua. ubizira bara kufa yawe Ni wewe unajua kama ile mifupa inaweza ishi tena. rero umye Mifupa ilikuisha kauka. yarakakaye Ilikuisha kauka sana. uyandaga imitsibanye Ilikuwa iko kule ndani ya bonde. usomye neza bibiliya Lakini kusoma Biblia vizuri. uwiteka we wayanyanyagiye Anasema alikuwa na Mungu alikuwa alisha kabisa angeza usomye kusema. bibiliya neza Kusoma Biblia vizuri. uwiteka we wayasi Bwana Mungu alikuwa anatia kule. ajana umuhanuzi Anachukua kwa nabii aramagufa yawe ile mifuko inaweza ishi. ubizi Wewe unamjua. uwiteka baramubwira Bwana Mungu anamwambia eti mwana w'umuntu mtoto wa mtu hanura tabiri. masala magufa Sasa ile mifuko iweze kuishi. nabatangara Naye na kabisa anashangaa. hanura na magufa abeho Tabiri ile mifupa iishi. uwiteka baramubwira ngo Bwana Mungu anamwambia eti hanurira n'amagufa tabiri ile mifupa arabaho itaishi. aramera nk'inyama aramera Utako kabisa mifupa urahanura imitsi ze utatabiri mifupa inyama zize nyama zikuje. yorosa uruhu Nifunike kwa ngozi. ushyiramo umwuka Tiemu na roho. maze amagufa abeho Sasa mifupa itaweza kuishi. kubera iki se Kwa nini sasa? kuko ni ijambo ry'umuhanuzi Kwa neno la unabii. imana igendera umuhanuzi Mungu anatembelea nabii mu gihe cyayo wakati wake. igihe cyose ugendera umuhanuzi Wakati yote anatembelea nabii, umuhereza ubutumwa anampatia ujumbe. bwa butumwa umuhaye Ile ujumbe anapatia, akabujyanira ubwoko anakuchukulia kama taifa nalo ugatungwa linaishi, ukabeshwaho linaishi n'ijambo kwa ry'umuhanuzi neno la unabii. harahira ishanga Heri taifa, heri kanisa, umuhanuzi w'igihe wakati wa wakati. Amen. Ezekiyeli Ezekieli, nguwo imana itumyeho kama Mungu anamtuma, anamwambia eti hanura tabiri, hanura tabiri. mbese ubwo imana yari iri Mungu kumuha anamwambia na Mungu alikuwa anapatia unabii. iri kumuha ubuhanuzi Anapatia unabii, anapatia neno, anapatia ujumbe. nawe abushyire Naye auchukulie ile mifupa. maze sasa Sasa imitsi iraza mifupa imesipa Inyama itakuja, zize. nyama zikuje, yorose uruhu ifunike ngozi, maze uhanure tabiri umwuka na roho uyazamo uje ndani yako. maze abeho Sasa iweze kuishi. ijambo ry'imana riti Neno la Mungu eti. nuko ezekiyeli Sasa Ezekieli aratangara cyane naye anashangaa sana. iri kutubwira Lakini Biblia tuambia eti ngo yaramufashe alimchukua amushyira
unanipeleka nje, nimechukua nilikuwa ndani ya roho. Wanabii Mungu alikuwa anawachukua anawatia ndani ya roho. Vile vinasema hivi, ile mifupa hawezi fika ndani ya ile bonde uweze kuyaona. Ni vitu ndani ya kiroho. Mkono ulikuja kwangu, nichukua, nipeleka, nibeba nje, nilikuwa ndani ya roho. Nilipeleka ndani ya bonde, nilikuwa ndani ya roho. Nasema hivi, Mungu alimchukua anamutia ndani ya anga ya roho. Anaona mifupa. Ukifika pale ndani ya kimwili hawezi kuona. Na ile bonde hawezi kuona. Ile mifupa inamaanisha nini? Inamaanisha watu. Watu kote. Watu kote. Hawana uhai. Hawana uzima. Hawana neno. Hawana neno la wakati. Watu wana nabii. Ni kama mifupa iliyokauka. Alichukua nje niko ndani ya roho. Inamaanisha sio ndani ya kimwili. Ndipo Mungu alikuwa anakamata wanabii, anawachukua ndani ya nchi yao yenyewe. Nawe nawaza unatembea ile wakati unachukua zingine. Hawezi kuviona. Hivi tulisoma hivi tulikutana kiroho. Mungu ibane nao. Mungu ilikuchukua ndani ya kiroho. Sema nimetoa ndani ya mwili, anajiona ndani ya anga ya mwili. Chukua anga ya mbingu, inawapatia ujumbe, nao wanakuja, wanampatia taifa. Heri taifa pata nabii, anapatia ujumbe. Anamchukua mwingine anga, anapatia ujumbe, anakamata anakuwa mshusha. Ezekiel sasa. Biblia aliangalia vitu vya mambo ya kiroho. Kwa ndani ya kiroho. Msikia vizuri. Uko ni kwa imani. Ile ndiko Mungu. Alikuwa anakamata nabii ikabereka, anaonesha ujumbe na tobete. Hari Biblia hii. Kuna Biblia mbili. Hari Biblia ya imani. Biblia ya Mungu na Biblia yake. Biblia yetu. Biblia ya imani. Biblia ya Mungu hiyo ya ni ile inakamata nabii wake inawachukua kule wanasoma. Anasema ati Bwana anasema ati sikia vile Bwana anasema heri kabisa inapitia ndani wa nabii. Ukifikia ndani ya taifa, ndani ya taifa anakamata nabii, anamchukua mwingine anga, anachukua ujumbe, anapatia taifa. Ile taifa nayo na wanatoka mbele wanaume na wakusema vile walinena, inaumba kanisa.
cyangwa akuce kabisa nikwambia. Sasa unagenda haya bakubwira. Uende wakufuata nayo akucha kumkali. Wala umemana ni hekima. Mungu anapatia nabii. Na pia anapatia taifa. Ndani ya taifa kuna wanaume nao. Mtukuje kabisa. Bwana asema. Nimuvishamba kimana. Basi wanakuona na wewe kuangalia unasikia kale mwanaume kabisa mrefu anadaiwa mchori pale mbele mabonde ya mchori na ile mbele magomba ya misubi karekezini ana mchua na ule dada mkandori na dada mkangu sana chua useme sasa ule sikitasi kweli dasi ule kuheshi dasi wakule weheshini walikuwa na wao na pombe ulia kutumia unataka kutumbili ndio siniwe anachinisha mjumba hapo sasa yeye alipokea neno la unabii wangu uchimana hapa ile roho umepatia nabii wakwirire mu bantu ili jabu ndani ya watu kugera no kuri babu inafika na babu wewe muhinda byuka sasa wewe kisala kila wakati utakasoma neno la Mungu utasema hapana wewe ni umuche wewe imani habichupa Mungu akose akakura abanyamuka sasa Yesu Mungu watu wa kiroho mambo tunasema ni mambo ya kiroho ishambo kimana neno la Mungu eti uko niko vile ndiko utumwa bage kufikia ujumbe na sikufikia namba kuri umusi nanyi siku ya leo ujumbe ni ubagere tunafikia Mungu apewe sifa ndani ya Yesu Kristo. Neno la Mungu eti sasa nabii Ezekieli Bwana Mungu anamwambia wewe tu tabiri, wewe tabiri tu, hakuna kingine mnakuomba wewe, sema neno wewe tu, sema ujumbe. Angalia kama nguvu zitakuja, angalia kama nguvu zitakuja. Wewe sema ujumbe, kwa mifupa tu iliyokauka, lakini ukisema neno litaamka. Neno la Mungu tena neno la Mungu inaumba nchi ulimwengu na siku 6 siku ya 7 na kupumzika kazi zake na yeye alishika kutuumba. Mungu aliumba mbingu na nchi siku 6 alishika kutuumba. Vile ndiko Mungu anaendelea taifa lake kuanzia kizazi cha Efeso, Smurna, Pergamo, Sarudi, Philadelphia na Laodicea. Sasa siku ya leo kwa kizazi cha Laodicea. Na leo Mungu ananena kupitia ndani ya kinywa ya unabii neno la Mungu eti ile mifupi nayo kauka, wewe tabiri tu. Heri kabisa iko na neno la unabii. Ile neno linaumba nguvu ndani yetu, naomba tumaini ndani yetu, naomba nguvu za maombi, naomba kusikia kama ahadi yetu. Amen. Neno la Mungu naomba sasa neno la Mungu eti ukitabiri sifa itameza tuko kabisa kama mifupa, tuko kama tunakauka, tuko kama tunakauka ndani ya bonde. Nilikuwa mchori wetu tupate na kabila tulikuwa tunadharau baba kwa tabeti wewe uje na kujua unapenda pombe, lakini nasikia unakunywa pombe kwa maziwa kwa watu fulani. Nasikia vizuri, ninakujua unapenda pombe, unakuwa na mguu mrefu,
Kisha kabila. Wewe unapenda pombe. Lakini unaweza kuwa unakuja na maisha kule. Ninakwambia una maizo kama kusina wewe unakuja pombe kwa sisi kunywa maziwa. Au ni hii bande wapi huko? Ni ndani ya kabila. Farishanya jihehe. Kwa toka kando na kando ndani ya mazetu. Kwa toka kando na kando ndani ya zambi. Ndio kifika kwetu. Ndio kuja. Mungu zinakuja. Furaha inakuja. Mwili unakuja. Ngozi inakuja. Neno la Mungu tabiri. Roho ingia ndani. Roho ingia ndani. Ile roho kisha ndani ya mifupa. Mara tena. Vinasema eti alitabiri mfupa mwenzake. Mfupa mkuu ulikuwa mahali pake kabisa, mkono ulikuwa mahali pake, akitabiri kila mfupa inakutana mwenzake. Anatabiri tena mfupa mwingine inakutana mwenzake. Unaangalia anasimama kama mtu. Vile ndipo tulikuwa ndani ya makabila. Neno la Mungu likitolewa, neno la unabii likitolewa, mahali nilikuwa natoka, nikiangalia ninashikuta pamoja na Amina, ninashikuta pamoja na Joabu. Nikijikuta niko pamoja na ndugu Asheri. Neno la unabii linapatikana sasa, mfupa na mwenzake au ndugu yake. Sasa neno ndio linatuumba. Neno la Mungu ndio linatufundisha na tufanya mwili mmoja, inatukutanisha kwa kuwa Mungu yana irahuza pakutandukanye inakutenganisha ndani kabisa ya maisha yake, inaumba. Bisikwaje muri parateri. Unaona kama ni mtu kabisa. Imani muri kamera yake. Ndio wakumba vitu Muri parateri. kabisa ndani ya maisha ya Mungu ni kama parateri. Kama kutengeneza vitu. Irongera Mungu. Machuma yengine anatengenezana anaikutanisha tena. Moto chikongera moto. Gari na kwa gari tena. Imani Mungu ni muhusi. kabisa tumekutanisha. Imani mumure. Mungu ni muumba. Inatukutanisha. Kama umuntu umwe. Tunakuwa mtu mmoja. Yesu. Ndani ya Kristo Yesu. Imani. Neno la Mungu eti Ongera hanure. ongeza utabiri. Roho akuje. Azamuri yangu. Akuje ndani ya mifupa. Ngo mumanuye. Kisha tabiri. Muka kuraza. Roho anakuja. Ngo winjira mu magufa. Naingia ndani ya mifupa. Ngiye kubona. Kisha nikiona Mbone ya magufa. naona ile mifupa nakuwa watu bahagarara nk'imbaga. nasimama kama majeshi. Tugiye kuvuga ngo twitaye. Tunataka kuzungumza pale tuzungumzie. Ngiye kubona. Nikienda kuona ile mifupa inajiunganisha. Mmoja inakuja, inakuwa kama mtu mmoja. Unakuwa kanisa moja. Ili na Mungu ya kupatia mtu mmoja. Inatuambia eti muamini ni moja. Roho moja. Moja. Kama kuamini ni moja. Na Roho Mtakatifu inakuwa ni moja. Na Mungu inakuwa ni moja. Kinachotutenganisha ni mwili. Si tamaa ya mwili. Kinachotutenganisha watu ni tamaa ya mambo ya kimwili. Ni vitu mtu anatamania. Mtu anayeishi katika wengine anakuwa anatamania. Ndani na mapenzi ya Mungu ni kama tukifika pamoja na watu wa moja. Walikuwa ndani ya chumba cha kutanisha moyo. Inawapiga ghafla kama moto. Wanani mitume wapi? Siku ya Pentekoste walikuwa wapi? Chumba cha juu. Nani mkitia pamoja na hii mnakuwa mmoja ndani ya neno moja. Amen. Bila shaka Mungu atawashushia ahadi
walikuwa na tatizo, wanakuwa na shida, Mungu anakutanisha. Walikuwa na tukanana na wale kabisa na shida, wanatemewe walikatia mwenye hukumu, wanasema ile siku inapita, wale tukabia tuzozana na wana shida, nasema maneno mabaya na maneno kabisa ya uchungu na maneno kabisa ya uchungu sana. Wale ni moja na Mungu anakuwa ni moja na kizazi ni moja. Sasa tunafia nini? Wote wewe watajamiache. Sasa tulizozana maneno mabaya sana na kabisa na kusimu na kumaodio ni kabisa ni ajabu. Neno la Mungu, amen. Hii neno la Mungu, hii roho ya Mungu. Mbona tulikutana tunakuwa na kisirani, ninasema sitaweza na kukusalimia, sitaweza kufika kwako wenye mizungumza nao ni wanani? Sita kusema, lakini kwa inasema mtu anajua pale ndipo kulikuja na kutega na mtu siseme tasema siku nyingine. Mama Sifa anajua, yana anajua vizuri. Walimtega ndani ya mto na Shabani kusimama nikisema niko na walimtega kabisa Shabani kutaka kumuua. Sasa mie mnasema tukanana kabisa ni jepesi, ingawa nayo ni vibaya lakini jepesi. Walimtega usitaka muue, malaika kabisa anamchunga mahali pengine. Wanaweza kupata na kuhubiriza Mungu. Anahubiri kama hivi. Wanaenda wanamtia kule. Wewe ndemka. Wanamtia msile kitu za nyuma huko. Inhabara zote mukanye. Mtakatifu vile. Lakini wale kwa walijimiwa ndio vibaya. Neno ni hili. Ni moja, kizazi kimoja, Mungu mmoja. Ile ulipita hapo sio vizuri. Lazima wewe kuingia kwa shida. Sasa wewe ukashikana na watu tukanaka. Mtu kaza mwili wasi na kama audio. Wewe utukana. Mutakisha kushtaka anakuteka kabisa mahakama. Ile siku tukana tulipata audio ndio anakupeleka kabisa mahakama. Biblia inasema Yesu mtobete kama kwa mwenye hekima mwenye kabisa ushuke naye anakufundisha pale kabisa. Kama kwa mwenye hekima Mungu akusifu. Huyu Ezekiel ila Mungu eti anatabiri ile mifupa inashirunga huko. Roho anakuja. Baadaye Mungu anatabiri eti ile mifupa inakuwa watu wanasimama kwa miguu. Wanakuwa mifupa Biblia inatuambia wanajiumba hapa kabisa mikundi kundi. Ninajua kianda zaidi ya kuna.
Ndio wanavaa masuti, wanavaa mashati, wanavaa nini? Wana silaha za kuua. Inatambia eti wanasimama kwa miguu. Wanachukua kabisa vikundi. Vikundi ni kichwa ya majeshi. Wanasema ni kichwa ya majeshi kama kabisa 500 kabisa kundi kenda kikundi wanavaa suti, wanavaa mavazi ya kijeshi na silaha zinazojeruhi. Wakuwa ule anatugombanisha na silaha zinajeruhi. Mwende kuvita na wanavaa masuti na wanavaa ndani maloja. Biblia wanasimama kwa miguu, wanashuhuda makundi. Amen. Wanashuhuda makundi kabisa. Mwimbaji wa nyimbo zamani alikuwa anasema eti anakupiga risasi kabisa hata kama unaisha. Lakini juu ya Yesu Kristo na wote aliumba kabisa mambo ya
nafasi ya buri kukaa. milimetero Kila milimetero hari abadayimoni igihumbi. kuna mapepo machafu 1000. Milimetero kagana Kila milimetero ni katika hivi. akantu gatoya. Katika Mbese kidogo ushobora sana. kuvuga ngo umwanzi guhiga Kusema ndiye anatulinda, iko kwa kinywa, iko kwa masikio, iko kwa mapua, iko kwa mikono. umwanzi uturwanya Ndiye anatugombanisha, haiko mbali. niyo mpamvu Ndiyo sababu indwara zose z'Imana kuvaa silaha zote za Mungu. reka turangize ijambo ry'Imana ritukorera. Acha tumalize na mwendo mbele. Umuhanuzi Ezekiyeli Nabii Ezekieli, ijambo ry'Imana riti ndio Mungu eti ahanuye akitabiri bireba mu ntebe najuta kundi. iyo bamaze kwireba mu ntebe Ukashinda kundi unaenda wapi? basubira mu rugo Unarudia ndani ya basubira mbere n'abagore babo unarudia na wake zao wanaenda kula. bajaye mu Ni ndani wapi? Ndani ya bakanyagirwa n'imvura mwaka ya gombana wananyeshwa na mvula ndani ya vita. Na sisi tuko ndani ya vita. Kabisa usikale kitako, usikale kitako. Kwa adela tukumamisha, yeye asinzie. Bwana yuko ndani ya kinywa yako, yuko ndani ya masikio, yuko ndani ya mapua, yuko karibu na wewe. Lakini Mungu naye yuko karibu nasi. Yuko karibu nasi tu. Kama niko kushaka, yeye yuko karibu. Amina. Amina. Mwombe Mungu. Mungu asifiwe karibu na wewe tu. Hakuna ndani yako. Mungu kabisa muongeze kabisa. Ona neno la Mungu zilikamata linatupeza kabisa. Amen. Amen. Wewe kamate ulimeze. Nasi tuna nabii William Mario Branham. Mungu naye alimkamata. Alikuwa mtoto mchanga, tunaanzia pale. Alikuwa mtoto mchanga. Akikuwa akizaliwa, Mungu alimtembelea. ariko akimara kugira akenge Lakini akishakuwa na akili, agenda byanga alikuwa anaenda na mikatala na alipendi. ariko bigeze ku myaka Lakini ikifika kwa miaka 14 yari yirashe alikuwa alitaka kujipiga masasi. Alikuwa anaenda na silaha, alitaka kujipiga risasi. Akampeleka ndani ya hospitali. igitabo kivuga ku buzima bwe Kitabu kinasema juu ya uhai wake, kuvuga ngo anasema eti yari mu bitaro wakati alikuwa ndani ya hospitali walimpasua inyama zose bazikuraho nyama, wanazitoa bamushyiramo umuti usharira wanamtiamo dawa ya uchungu kabisa, naumiza sana. Alikuwa pale ndani ya huzuni nyingi. Mungu anamtembelea. Waza Mungu akitoa na Mungu anasema Ezekiel alikuwa mtembelea wapi? Alikuwa kabisa mtumwa. Danieli mtembelea. Kitabu ya Danieli kisa kwa 10 mtembeleona pale. Danieli alikuwa wapi? Alikuwa ndani ya utumwa. Mungu anamtembelea. Maji Ezekiel zabisome neza useme vizuri. ari hehe Iko wapi? ariko munyagi ariko munezero Ndani ya furaha. Branham naye ndani ya huzuni sana. Kitabu kinasema kwa uhai wake Mungu anamtembelea. Namchukua mwingine, namtia mwingine anga. Namchukua. Peleka mwanga ingine cha mbingu, ariko simujana lakini apeleka wapi? Mungu anapeleka kuzimuni. Pale kwenye kunafungwa roho ikufa isiyoamini. muzabisome muri cya gitabo Tabisoma kile kitabu tunasema roho zinafungiwa iko ndani. tubasobanurira abana b'abakobwa Mkiwaambia wao kutegea wadogo mnaweza shangaa. Vile mnaweza kuwa ndani yao mnaweza viacha. Tutaangalia siku nyingine. Nabii Mungu anapeleka kapasi ya kuzimuni. kugira ngo ibyazabwiriza Subira tafsiri azabwiriza afite ubuhamya hata ni mpiko na uhakika na ushuhuda. Ujue na kweli ni kweli. natwe tubisoma Ndio tukisoma elewe kama ujumbe tunaamini ni wa kweli. Alimchukua kuzimuni kujyana muri parasi siku nyingine apeleka paradisi. uwo ninde Yule ni nani? Ni Nabii Branham. akimara kwizera
alimufunulia by'amatorero nyakati saba za kanisa. Yohana Imana yabimweretse Yohana Mungu alimuonesha, Branham lakini Branham Mungu anapatia kutafsiri. Yeye tafsiri mambo kabisa ya Mungu saba. Yeye tafsiri vyote. Yeye sema yeye ni mnyama. Kabisa ndani utatu mtakatifu. Mungu alimchukua na mpira kumlima kama vile chukua Ezekieli na tafsiria ya Mungu alipeleka kumlima juu ya saba. Saba ya kanisa mchukua kumlima. Maana nasema William Branham nabii wa Mungu. Ndiye alihubiri. Mungu alimpatia kuchukua ndani ya anga nyingine. Ila aliyehubiri alihubiri akimtoa kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu kabisa kila kwa kinywa. Nabii wanaongea na Mungu na hakuna mtu mwingine anapita katika. Sasa tunaongea na Mungu kupitia ndani ya Asheri, kupitia ndani ya Amenya, kupitia ndani ya ndugu, kupitia ndani ya ndugu kama mzimu. Mungu anaongea nasi kupitia watu kwa wengine, watu kwa wengine. Lakini nabii yeye na Mungu. Unasikia vizuri? Ujumbe tunaamini sasa. Ninamalizia hapo. Niwaambie tena. Ujumbe tunaamini ni message. Ujumbe wa kweli. Malaika anambia Mungu ujumbe nakupatia ya kuandaa kuja mara pili ya Yesu Kristo. Ujumbe wa Yohana baada ya kuandaa kuja mara ya kwanza Yesu Kristo. Ujumbe wa Branham ya kuandaa kuja mara ya pili kwa Yesu Kristo. Nasikia vizuri. Ujumbe tunaamini ni wa kutuandaa kuchaguliwa. Ya kutuandaa kumlaki Bwana. Ukamate vizuri. Mushike sana. Kwa neno moja tabeti. Branham anasema eti bila nihubiri ndio Paulo alihubiri. Paulo akiingia na wapo anaingia. Branham alihubiri kama alihubiri kama nabii. Alihubiri vyote Biblia mia kwa mia. Anasema hivi, nihubiri kama Paulo. Watu wakiingia na mimi mambo ataingia. Ujumbe wa Paulo. Ndabamenyesha yuko ubutumwa bwiza bwize atari ubw'abantu, kuko nanje ntabuhawe n'umuntu kandi sinabwigishijwe n'umuntu, ahubwo ni Yesu Kristo wabumvishuriye. Numvise ingeso zanje nari mfite kera ngikurikiza idini y'Abayuda, yuko nari ntabije kurenganya itorero ry'Imana no kuririmbura, kandi narushije benshi bo mu bwoko bwacu tungana gukurikiza idini ry'Abayuda, kuko n'abarushaga kugira ishaka ry'imigenzo twahawe n'abasokuruza. Ubuzima Paulo yahawe, malaika yaraza akamubonekera ndani ya anga ya kitabu cha Branham. Anasema nikienda kuona niko naomba mtu anasimama mbele
kama kabisa metro mbili. muremure Usa mrefu. munini Yera ufite ibiro byinshi. Abana kilo nyingi. mbese ni Kwani ni nani? ni malaika w'umugendere Malaika alikuwa anamtembelea. ubutumwa bwa Branham Ujumbe ya Branham. avuye mu ijuru ku Mana Kwa mbingu. ariyo mpamvu yatwigishije ububatizo mu izina rya Yesu Ndio maana tufundisha ubatizo buri ndani ya wese Yesu twari Kristo. wabatizwa mu izina rya Yesu Kila yote baada ya ubatizo ndani ya Yesu Yesu Kristo. siringira kuzamurwa Asikuwe na matumaini ya kuwa pamoja na kanisa la Mungu. yakuziringira Asitumainie. kugira ngo nasinzira Sasa akisinzia bazakanguke ataamka bazamurana n'abera anyakuwe na watakatifu. ubutumwa bw'umuhanuzi William Branham Ujumbe ya William Branham reka twongere twibukanye tuongeze tukumbushanye. ijambo ry'Imana riti Ila Mungu anasema eti ubutumwa bw'umuhanuzi William Branham ujumbe wa William Branham gutegura umugeni kubwo kuzamura ya kuandaa bibi harusi kwa kunyakuliwa. nibo wahishuriwe Yarifunuliwa. umubatizo mu izina rya Yesu Kristo Ubatizo ndani ya Yesu Kristo. umubatizo twabatirizwagamo mu Hizo madini nilikuwa nabatizwa kwa ndani ya madhehebu. Nilikuwa ndani ya majina 3. Branham aje Branham alikuja Imana imuhishurira umubatizo batizo mu izina rya Yesu Kristo ndani ya jina la Yesu Kristo. nkandaze Kama nani? nk'intumwa Kama mitume. abo bantu byakozwe mu gice cya mbere Matendo ya Mitume kwanza kwanza cya kabiri mirongo itatu na kane mstari wa pili tatu na abo saba. bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene data mbese tugire gute Petero arabasubiza ati nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu kandi namwe muzahabwa impamvu y'umwuka wera kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'umwami Imana yacu amen umubatizo w'ukuri Ubatizo wa kweli ndani ya jina la Yesu Kristo. hari umufurere wakundaga kubivuga Na ndugu alikuwa kugira ngo anasema numenya naweza kama akavuga ngo kuchekesha watu. umuntu wese Lazima kila mtu yeyote yabona undi mubatizo muri Bibiliya Yesu anabatizwa kwa utakuwa Yesu jina la Yesu Kristo. utakuwa mu izina rya Yesu Sio Kristo ndani ya Yesu Kristo. iyo dusohoka ngo tujyane hanze Nenda nje. ndaguhereza icyangombwa cyo gutaka mu Rwanda cya burundu mfite parisere inyanditseho Hivyo kwa sana Paulo sinaandikwa kama mkajue. ndayimuhereza imbere y'abagabo Akapatia mbele ya wanaume. parisere ni umunyigi sendera Sasa heza Paulo sasa aravuze kwa tamani. umuntu wese urumva Mtu yote ubatizo anafuata ubatizo utari mu izina rya Yesu Kristo ila ndani ya jina la Yesu Kristo. tugera hanze Ukifika nje turabyinjiramo utaingia ndani kwa karatasi zote ikibanza akijana kabisa, kiwanja kichukue hakabura n'umwe unapata mmoja, namwe nimumbwire na nyinyi mniambie, cyangwa nta kibazo afite lakini mimi hapa sina kiwanja. hari undi waba n'undi mubatizo Na mtu anazipata kubatiza kwa jina ndani ya jina la Yesu Kristo, hari uwabona na mimi anazipata hakuna. kuko nta hantu agakiza kaboneka Kuna mahali wengine tunapata wokovu. turasoma Tasoma tena Matendo ya Mitume uyu munsi turabazwa ibyo twagiriye neza umuntu wari uremaye kandi turabazwa icyamukijije ariko mumenye mwese n'abantu bose bo mu Bisirayeli yuko ari izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti uwo mwabambye Imana ikamuzura ariko ritumye uyu muntu ahagarara imbere yanyu ari muzima Yesu niwe buye ryahinduwe n'ababubatsi kandi ryahindutse irikomeza imfuruka kandi nta wundi agakiza kabonerwamo kuko nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiye gukirizwamo ubutumwa twizeye bushingiye ku mubatizo umubatizo ushingiro igice cya Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume Apolo 19 arikoresha Pawulo anyura mu bihugu byo haruguru asohora mu Efeso asanga y'abigishwa
arababaza ati bahawe umwuka wera mugitangiye kwizera? Baramusubiza bati ntabwo twari twumva umwuka wera yaje. Arababaza ati babatijwe umubatizo ki? Baramusubiza bati umubatizo wa Yohana. Pawulo ati Yohana yabatije umubatizo wo kwihana, abwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye niwe Yesu. Babyumvishe batyo babatizwa mu izina ry'Umwami Yesu. Pawulo amaze kubarambika ibiganza, umwuka wera bazaho, bavuga izindi ndimi, barahanura. Abo bantu bose bari nka 12. Amen. Imana yacu icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Turasoma Esteban tuendelee. Nuko benshi mu bizeye baraza, batura ibyaha byabo, bavuga n'ibyo bakoze. Kandi benshi mu bakoraga iby'ubukonikoni bateranya ibitabo byabo by'ubukonikoni, babitwikira imbere ya rubanda rwose. Babaze ibiciro byabyo, babona yuko bigeze ku bice by'ifeza inzovu 5. Uko niko ijambo ry'Umwami ryagwiriye cyane kandi rikomeza kuganza. Amen. Abo nabigiye kivuye Wali wakati wa nabii. Harahirwa itorero twizeye amagambo n'umubatizo kama Amen. Ariko mu mubatizo harimo gukomezwa, harimo amasezerano. Harahirwa icy'intumwa wasiku wa mtume barazaga walikuwa wanakuja bakumvisha mu Imana, kusikia neno la Mungu, bakatura ibyaha byabo, wanatubu dhambi zao, abakoraga iby'ubupfumu, wanasema wanafanya mambo ya uganga na ugabuni, wanaleta vitabu vya ugabuni. kwatura ntabwo ari kuvugira mu mutima. Ukiri sio kusema ndani ya roho, Ushaka kugira ngo ukire, nataka kuona utangire neza waache urugendo. safari vizuri. Iyo wizeye ijambo, Ukiamini ujumbe ushaka huu, ngo wihane, nataka utubu na ubatiziwe, uratura. unakuja kabisa na kini. Icyaha Unasema dhambi na kisema ndani ya jina. ntuvuge ngo Au naragerageze, unasema nimejaribiwa, kwa sasa unawaza, sasa una mashaka na kuwa na tamaa ya pombe. Sema nikunywa pombe, ninakunywa na sigara. Usiseme nilikuwa katika watoto. Sema nilikuwa. Na kile nilikuwa milele. Sema nilikuwa mwizi. Umekabisa useme hadharani. Useme kama ulikuwa unalewa. Useme hadharani. Useme kama ulikuwa mlozi. Nami milele. Useme ulikuwa msharati. Unafika nyuma bwana yako au bwana yako anakuja nyuma yako ni wake. Baada ndio anabisha mwanaume kupita nyuma ya bibi yake au mwanamke kupita nyuma na icyaha gihanwa n'amategeko, gihanwa na sheria na Biblia. Ndugu, uzirinde umugore utanubaha, ushazali mke wako. Amini. uzirinde umugore utanubaha, Ushazali sana mke wako. ufite umugabo, Na unajua kama iko na mume. uzirinde umugore utanubaha. Ushazali mke wako. Icyaha gihanwa Ni dhambi walikamata. Kwetu zamani umugabo wafashe kuna mume walikamata, walimkata kabisa ng'ombe mbili. urubya gaciro n'amafumbire. Vilishia karibu ndani ya jamaa. Wakachukua kupeleka ndani ya makamba ya Bashaka kupima watu yote kupimwa kitu. Walikuwa wanajua kuzikula. Wangekuja kabisa kama kama ng'ombe jana wakamata kunyumba mtu mwingine. Nilisema tena mshahara kabisa maisha yake. Nukuvuga icyaha, Kusema dhambi kusema ndani ya jina yake. Mshahara kabisa na wizi, na usalati na ulevi. Mshahara kabisa mshahara. Ndio ndani ya mataifa.
katikati yenu nyinyi vitu za misemo mkii mmoja kwa mwingine. Basi hiyo si jambo tu Kweli ile sio neno ya mjumbe wa tunamaliza. Soma hii maneno mazuri. Tunataka tusome Waebrania. mbese kurya kindi igihe cya mbere ivuze ibya Gideyoni n'ibya Baraki n'ibya Samusoni n'ibya Yefuta n'ibya Dawidi n'ibya Samweli n'iby'abahanuzi baheshejwe no kwizera gutsinda abami no gukora ibyo gukiranuka no guhabwa ibyasezeranijwe no kuziba iminwa y'intare no kuzimya umuriro ugurumana cyane no gukira ubugi bw'inkota no gukuka mu ntege nkeya bagahabwa imbaraga nyinshi no kuba intwari mu ntambara no kunesha ingabo z'abanyamahanga abagore bahabwaga bo bapfushije bazutse abana bakicishwa inkota ntibemere kurokorwa kugira ngo bahabwe kuzuka kurushaho kuba kwiza. Amen. Abo ni bandi Wale wanani wacu wenzetu wa kizazi cha zamani walikuwa wanatembea, walikuwa na vita, wakigombana. Abandi bakereshwaga gushinyagurirwa no gukubitwa ibiboko ndetse no kubohwa no gushyirwa mu mazu y'imbohe, bicishwaga amabuye, bagakerezwa ingerezo, bakageragezwa, bakicishije inkota, bakazerera bambaye impu z'intama n'iz'ihene, banyazwa byose, bakababazwa, bakagirirwa nabi, yemwe n'isi ntiyari ikwiriye kuba ibamo. Bazereraga mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mavumo no mu masenga. Abo bose nubwo bamaze guhabwa neza kuko kubwo kwizera kwabo, nyamara ntibagahabwa ibyasezeranijwe, nuko Imana yatugambiriye ikirushaho kuba cyiza kugira ngo abo badatunganya bose tutari kumwe. Amen. Ntabwo ari kurwana nabo, Ndio kama wale ntabwo tuvizemo wowe tuseme wewe wewe chikilota na kuchelezo na kama kusomozi na baba kutoa nyumba intambara tuna vita intambara zishanyana hatu tuna mahali tunaishi kabisa, mvae silaha zote kusudi msimame na mshindwe. Mungu awabariki.